DJ, DJ tulia. Haya, haya, haya. Kamkunjo! Kamkunjo! Salamu za baba, salamu za baba. Asanteni sana wana Kamkunji. Mimi naitwa Nuru No.1 Okanga, Kakamega County, Matungu Constituent, Horera Ward. Na before nifame kitu yoyote, nimekuja na rafiki yangu kutoka Eldoret, anaitwa Lawi. Yeye ndio mkaleji wa kwanza kutetea baba kule kwao, na amesimama na ukweli. Nikiingia kwa mada yangu, nataka niseme jambo moja peke yake. Na hili jambo lifikia Ruto. Moses Kuria alitusu wanahabari, Ruto akakuja kumdefend. Kesho nikitusu Ruto, usinitumia matusi yai, tumia Moses Kuria kwanza ndio unitumia mimi. Dakaro Kamkunjo, si Ruto amefungua matusi. Nikimutusi kesho, sitaki utume DCI pale Kayole. Tumia kwanza Moses Kuria, ndio unitumia mimi. Asanteni sana. Asante sana Lawi. Na mheshimiwa, sorry John. John, please John. Utakosa